disputed the crop's Irish potato regulations 2019 intended to ensure quality assurance and the marketing and licensing of actors in the potato value chains. However, the regulation has not curtailed the concern of exploitative middlemen. According to potato farmers, the brokers buy the commodity in extended bags only to repackage them into 50 kg bags for sale in other markets. Na hata hii sheria hatuijui. Sababu viazi ambayo inashonwa kwa kilo 110. Na ukikuta zile viazi zinashonwa, hazitusaidii hizi pesa zenye tunapata. Sababu brokers ndio wanasaidika. Kulima huu wa viazi, wenye wanafaidika ni brokers. Kwa sababu wakati wanapima viazi, ndio ni 110. Lakini wakifika huko barabarani ile viazi ikiwa imeshona hapa vizuri wanaenda wanaitoa. Utakuta hapa wananunua na hizo gunia kubwa na baadaye sijui wanaendanga kulipackage upya wapi wanapeleka huko zikiwa 50 kg. Lakini huko wamewacha wameumiza mwananchi wa kawaida.